ndinini wenkisimza inodini ya Mwenyezi Mungu yozisho yabo haina mri yabo yanabia kama utswamba awasungwa uno naye mtozisa we wanga lewe ranzi afa yake ma doctor wazo da wewe weto janga ndiwe unambia sefre use papere wasa wa hundra na ndimrumsha ho hala la ndumba imajero ewo kaji wo wonanga wifepe ahulala kujuao kujua atileme yekujua kawe febre usabunguza kilo kubunguza mfuho zungoni ila force ila courage usabunguza basi kauyele mrutso kahambala kajafanya ndongo Allahu akbar ikahurenge majela kuyele la jana mrutso kama kujafanya ndongo usabuyele urendeje uvaza ngo zaho kureje normal na bala kukabala kujaela tujurunga we febre ye changement ye zungongizo changement sabarindi mtume haba almao bil mai maji dele dala wala maji anzi kutoa maji zungoni renga maji uyele urejezeze mvuzile ranzi beka huli vitamini huli mapomu e vitamini kaina urejezaze mvuizo e urejezande ka huyelele janaba Lewa ni mwatu amini mtume. Ejo urejeza ze mvuizo neka huyelele janaba. Na mswaliye mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim. Wazidu wa barik ala alhabibi nabi Muhammad. Allahu akbar. Fundi reza wende baze minuti zibaki 10. Izo kwele zibaki 10. Le minuti il reste 10. Nanga bonrongonra ruzanzuri zijuwe zachiri ezenda zivi bufundi. This. Tasingari jao. This. Tasingari jao. Namnisami hiba tama mnjo. This. Tami. Nangrejo harumwa zila ayanziti mezi. Na zila ayanzanu zila za mwiso ilirijuwe tafsiri ya hazo. Afala yanthuruna ila liibili kaifa khulikat. O wanadamu kwa tuwa nangamia inamna ya umba. Warenga. Example ya ufaume wa Mungu satimweleza ningamia neze example timnikani msamwele omratu jamba fundi karjele weza ngamia timnikani pia ze habari rinikeze dakika ujujari maze sekre zendongonda roza jiri mjo mnikanizo fundi beza nyezi Mungu gwelezo wa ila sama ikaifa rufiat ze ayandraru za baki ne zinuntina kauleta hama ngamia Okenga miya tirenge mifano na example zinji. Shazi ayanda muzinu kazi na urenge example zinji. Mgungu elezu. Wa ila samai kaifarufiat. Mgungu ni kumfano. Ewa nada mkwatuo na zembingu. Enamna za jusi wazilogo juu zitona poto. Mriya juwa ufaume wa Mungu. Mas, ihisaru. Eni inika mtuo na zembingu za Mungu. Lusiel. Kaifa rufiat ezi jusi wanamnaje zihime yezi zingarwa ni poto kabatsi yezi zingarwa ni hindi yezi ya Mungu Mwenyezi Mungu nguruzi sole suala la hezembingu zake uka hazijusi Mungu abaji shezo Mungu hamba arima tabaraka Allahu akbar fundibeza udorini kazendongonda rutsama mtu tsali yako harima tabaraka Mwenyezi Mungu amba ukana Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Basi harimaza yazadunga Mwenyezi Mungu amba ukana Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa Ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut Mwenyezi Mungu haumbu mbingu mfukare Seti siyeli Mwenyezi Mungu haumbu seti siyeli mbingu mfukare zizingarana nizomati ma tara fi khalqi rahman min tafawud farji albasar hal tara min futur yewe nyezi mungu hambiyo bomzati bombaba ngamunzo ndongo yo ujuse unambi juse matso wanga le kubinguni cha juse matso wanga le cha juse matso wanga li farji albasar rejeze matso wanga li Hal tarami mfuturu. Iranzo usiku wazalo hata leo. Huparonju sema tuho angalaze mbingu. Zipasuha, zisheleha, zimenyeha. Mungunde uhuzi sobo mzate bumbaba. Mwanzo mrajibu. Fundi na mnisamehi. Mwezi mungunguru uzi iso na mnisamehi.
nangalie connection bano mnandoko mtititso ibano ni mtowe eshele ya tjori tabisha arimo e connection na ndonde sami Mnyezi Mungu njoo ni samihi mnandoko mtit na une minute mtit bas na Joni samihi mna yuni minute emana tsika ulekeze connection emana iwa hidu anza ibegi la futsi koveza ni tapili raha ya jabegi. Haukariba kisha na dakika nchashi na siri wasuili wahanu walue sekre ne zekhabari ranzo wariji. Wasuili wahanu walue sekre zekhabari ranzo warizi wasuili wahanu hazo gamjoni samihi limana na beza na kawushanje connection ili raha ya jabegi na renza tu. Gani muzisoni mnyezi mungu rozisu harimwe ayayeli. Ilini johendelea ze ayandaro zabaki. Hambo kana. Eka mjawo na zembingwe na mna ya zijusa zitona poto. Mnyezi mungu welezo. Farji ilbaswa. Rejeze maato wangaleze mbingu. Halitarami mfuturi. Ya uparona ba hanubwa pasuga mbinguni. Uparona ba hanubwa sheleha. Uparona zembingu zile mewa. Randusi kuwa zalo. Nenyumba ya haho ebeto imenye. Zenyumba za ho wazungu zimenye. Gazilekeziwa. Haina nyumba weiwona itomeni. Itilwa poto. Mungu huzisu. Ye zembi yungu zitona poto. Zembi yungu zitona poto. Ye uparona zilemewa. Hata zipasuga. Wazato hima zitona poto. Ye ziparo lemewa zipasuga. Altarani mfutur. Thumarji ilbasar. Nizmoba. Repete wangale zembi yungu tena. Hal tarani mfu. Engo wono zembi nguzi paswa. Zija paswa. Yekutu jweka ya umba zembi nguzi la ye mjuzi. Zembi nguzi la ye zumba ye mjuzi. Mbi nguza fini heduni ya kamili. Madi mungu mjuzi. Mbi nguza fini heduni ya pia. Za tuparo lemewa, za tuparo puha, za tuparo pasuha. Za he mungu mjuzi. Futi weza wendele utimizize ayandaru za baki. Afana ya mzuruna ila ibili kaifa khulikati. Tseleze za hengamia. Wa ila sama ikaifa rufihat. Tseleze za heze mbingu. Wa ila aljibali kaifa nusibat. Eka mjawone milima enamna ya hansi ya tilawonti. Miracle. Mlima miracle. Nusibat. O mlima utilawonti. Mlima utilawonti. Yemilima inu, inu kaijaka. Anu mnyezi mungu, hatenda uwe arudhi, kawajaka mlima. Kawajaka shuma, inu kuhamba ndi fair, ye atom. Ye shuma, atom. Woko wanrudoto wa wansi, wefanye zuma zinu, ye mburenga wansi watowe zuma. Ye arudhi inu kaijaka na shuma. Ye arudhi inu kaijaka na fair, kaijaka na atom, kawajaka mlima. Mnyezi mungu hatuumbe arudhi. Mnyezi mungu amba. Idori ndirinda. Ya arudhi kejaka na force. Yewa. Ishiaba mlima inumi ujuza. Montani unumu ujuza muhu wa ila ljibali. Mujuza jitulia bango mwenye kwe manahe ayalimu. Wa ila ljibali kaifa nusulat. Wakati mungu ya umbe dunia ino. Itoka kafu. Kafu na maji. Kawajaka shuma. Kawajaka milima. Mnyezi mungu haka ujubisa shuma. Shilenda kundogo juu ujuba. Shuma shilago juu. Da huu dohulole juwa. Hojingoni mwele juwa. Na hoplasi iho. Ihoze degreza hele jotongilo jinji. Yeshu mashinu rihumi ya wawo harimaze fera zeliru kwa haze nyumba. Yuko utola wansa harimwe arudhwi. Shinu shila wojuho dzuda harimwe arudhwi inu. Ijeiti ya mvuna pisanse arudhwi. Iwa. Shila woju, shila woju. Yo hata owandu wa he geoloji. Nesima scientific. Yo wasaluye ye Kur'anu vahanu ya. Hawka mnyezi mga barimwe Kur'ani suratul hadidi. Nde sura ya shuma. Ishe mirakli ya mungu.
يسورة يوهامبا سورة الحديد دي سورة يشوما فير زي أتوم ينغو جمغو مباجي همبا وأنزلنا الحديد ريزوبي ساشوما كجمبا ريتوا شوما بونتي همبا أنزلنا ريشوكي ساشوما شلاو جوهو زوباري مين أروذي سبحان الله ngojuo wazungu wanduwa hesi science wamba ukana watundu harimwe arudhi wahunrukana yeshuma shamando shadzubo harimwe arudhi shikana gramu ngombie 25 gramu deshuma shatendesha kome arudhi testi zao wamba ye puissance ikaya 65 ye puissance ya yeshuma 65 ngojuo kabo hamba yizo watso honda iyo nde Qur'an iyo nde hamba ze khabarizo bof wandu wa science ne geology wa honduka iyo nde Qur'an iyo hamba ze ndogo izo bof hata ze numero za heshu mashadzuba handani ngizo rumwe Qur'an hata puissance ya heshu ma ngiyo harumwe Qur'an shadzuba handani rumwe arudhi ino jeti mfu arudhi rikoyesh subhanallah wambilo yoni kura je nyezi mungu amba ukana wa anzalina lhadid rizubi sa shuma rishuki sa shuma rime aro iyo aya yanga yonde aya ya 25 kumbye yo se le verse 25 na 25 yonde shuma mwaparisa ukande shadzuba handa na rime dunia ikana gramu 25 ye indini hai basi hiyo ndi aya ya 25 uharumwe sura ya shuma. Ye aya uyu itobali ya ye nombro ya heshuma shamwando shatende shadzuba. Wakati mungu waka ulekeze arudhi. Jalla jalalullah. Mwamba jee. Ye mwamba yoyika 25 ba hiyo ndi verse. Hiyo ndi nimeru wa heshu aya. Ikango somo suratul hadidi. Usomwe aya, yonde aya ya 25. Mungu yambati zubisa shuma, yonde aya ya 25. Hauke shuma shamanu shazuba yika 25. Ah. Ye pisansi ya he atomu ne shuma shaka uzuba. Yika 65. Ye pisansi ya hai shuma shamanu shaka uzuba. Yika 65. Rambiye mofundi. E yyo tena, ifumbularme Kur'an? Oui. 65. Tene pisansi? Oui, 65. Ifumbulaje yonde sura ya 65 harumwe Qur'an sura ya shuma ekango wazwe ze sura za he Qur'an ngizo sura ngapi 14 sura jana na 14 na seko handi so wazaze sura ekauje sura ya shuma yonde sura ya ngapi ya 65 yemane sura ya shuma ya bali numero 65 ndini haukaizo ndeze pisansi za heshuma shamondo cha zubu harumu arudhi lazime sura uyo ibali numero 65 Allah Allah jalla jalalullah jalla lalul maula jalla jalalul qadir mungu mboli ewa mungu mboli mungu muhumu hata zenimiro neze shifr masantifiki mwa shanga yao ndi Qur'an fundi beza ba tibakishana 3 minuit kombie tibakishana 3 minuit il reste 3 minuit tibakishana 3 minuit 3 minuit 3 minuit yeni lima hukanza ula mieje wa ilal jibali kaifa nusibat. Mnyezi mungubo ya zubisa yeshuma. Shabihani hanele kafu ni arudhu ya yumba. Ni arudhu tujuru yika udorindrinda. Kaurenda yika udidima. Yeshuma shitia mfuwe arudhu beka shashindra shazie arudhu. Ya arudhu yika udozungulia mbiyo swafika na pisansi mbiyo prarapu ikenda mbiyo. Yeshuma kashashinda shazie arudhu ya pisansi. Ndu wakati mnyezi mungu yamba wa idha lji wa ila ljibali kaifa nusibat. Ndu wakati mnyezi mungu ya kahumba ye milima ya idzubi sewonsi izingare arudhu ikenzi. Ngoje mana nusibat.
Mwenyezi Mungu abari mwamba waljibala autada yenilima sisi katuona mlima ngari wanaombe ndirambo autada engojo autada ndeensa ya homlima shawo mlima nusu ibati homlima nguo wonsi mwe arodhu yewa abana ula rawono mlima Kilimanjaro latube mlima ilande sinyuka abano wonsi ni hununga homlima yewa yemilima nusu yeti wabonsi homlima hama poto ujwa poto yenusu ibati yo poto udona poto ngoti yozuma utia nasima na mtsanga alafu mnashuma ya uruha yentsabo jubala rumwe poto ulahambwa autada yekura namba autada autada ilahambwa autada dimnansa wa heshuma sheshuma yefera yongi uruhara rumwe poto yede namna mngu ya umbe milima wa ila aljibali kaifa nusibat haumbe milima haitabonzi nusib haitabonzi alafu boju bana kwa heya mnasi nyuka banunga bo mlima yewa ila 1% ila raona baleka bono mlima wa Kilimanjaro ila 1% mlima mhula shabala ye 99% ngiyo bonzi mlima ngo bonzi do wazingare arudhitsi do rindrindra yewa baleka bono mlima wa Kartala ulatsulo mlima ila Mwenyezi Mungu amba waljibala autada ila ndimna sinyi ya homlima ukabanunga homlima bonsi bano Allahu akbar yeni lima riona homlima wa Uhudi homlima wa Uhudi bala ula riona ila ndesinyi ya homlima kabanonsi ni kununga homlima shaulamna tsawurijulizo shaumlima womngu haitabo ntsi izingare arudhinu yitulia demane dunia initsurindrindra demane arudhizungulia 24 ngenda uhamba vikartsu sante hokeni limamngu haitubisa bonzi izingare arudhi afu demane arudhienda wotusma izungulia 24 shakartsu sante hokeni limamnyezi mngu haitubisa bonzi shazilande zihalama rejo kabala ngabumlima wa ila aljibali kaifa nusibat wa ila aljibali kaifa nusibat fundi tsibakshana 2 minutes tsibakisha na 2 minutes weza uri nike ze habari haraka bofundi nisamihi mna yuin minutes weza bofundi haraka weza na weza bo wakati ngu hisau tsibakisha na 2 minutes bas subhanallah tsibakisha na 2 minutes afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samaa'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat de milima inamna mngu ya idzubisa wonso harimu arudhi izingare arudhi ya hezo wanansa woju riwona umlima ule umlima ule mbole ulatsidwa mlima ilande alama ukabonsi hulanga bo mlima hauke milima iyo ngiyo wonsi swafi nusibat mngu hayumbu Mwenyezi Mungu abari mwa ayoraji waljibala arsaha ya milima rizubisa bonsiyo iyo harimu sura ayoraji Mwenyezi Mungu amba waljibala arsaha milima rishukisha vunzi hoho izingare arudi wal ard fundi beza batibakishana 2 minutes wa ila aljibali kaifa nusibat wa ila alard kaifa sutihat fadhakir innama anta mudhakir lasta alayhim bimusaitir illa man tawalla wa kafar فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم زي أيزونا رزيرنسا تماود إلين رنجا ينمنويت نيمان بيين زين رنجا زاجيري هرما ينمنويت بوا كتو سوهيسا كارتوان زردو دي بانسي دوزر دوتا نم نسامي هنسي يوبها نيابو نجيني رنجا وإلى الأرض كيف سطحت يسطحت
relewe milima nosuibat. Relewa zembi ngurufi hati. Relewe za heze ngamia. Ye arudhema na mungu yamba sutwi hati. Ye sutwi hati ya wushwende. Ye sekre ya sutwi hati nre. Fadhakir. Innama anta mudhakir. Lasta alayhim bimusaitir. Iyongamba ujibu fundi. Lasta alayhim bimusaitir. Oh la la, quel secret. Lasta alayhim bimusaitir. Quel miracle. Non. Fundi ziyaz miracle zwa tama udubu watu kufuransi. Ili uri nikeze longo za jiri harimwa yuni menuiti. Na mtie jemu speciali ya he Qur'ani nyetokofu. Tia komantiri speciali wambe shapo ye Qur'ani bali ya sekre. Maskini borisoma wa ye Qur'ani ritohelewa. O wazungu wa dekuvre wo. Wafanya ureshersh wa hundraungi zoharimwe Qur'ani. Na balanga sinu msoha fungartungo soma kartuju weza ambao. Maskini. Tia jemu speciali ya he Qur'an. Utie komateri wambeti kubali Qur'an imali ya sekrezofi. Subhanallah. Fundi rambie za jiri. Ukanga mziyo bahamu yako. Rijiri wunezi sekre apre. Rijiri wunezi ayazagu ngabo maudu. Harimwa mnayuni. Minu iti basi ili njo uziya. Wanruneshe leziza ni mwambie niye mhodari wa hema santifiki wa he dunia wambwa James Jens. James Jens Ungereza England Angleterre James Jens harimwe masafa masantifiki wa dunia wajua uzenrongoza uha mwezini wajua undrongoza heze nyora nezirongoza heze planet harimwe mahodari basi hakana mwanzani wahe na umu hatua harimwe undrongoza science. Ngundo anduwa heze atom. Neze nrungu za heshe ye fizik ne shimi. Basaka na mwanzani wa himbakista. Hamwambia uka kumsome ya aya. Harimwe Qur'ani. Wukonge juhu ni shangazayi nrinrite. Nisante ye ilmu nloni ukara hanja waswili nrungu. Mwanzani wa he. Mwanzani mbakista, mwisila. Hakanglete ya mhodari wa he santifiki wamba James Jens. Hamambia nsome ya Qur'an. Ya ilmu nloni ya he sayansi ne teknoloji ne tifshimi kine zanjuri. Ya mruola kajam some ya aya ya kaburi. Uka wati mrongo za kaburi. Kajam some ya aya ya mrongo za kiyama. Izo kazimomba mrongo. Wakatuwa minimu. Gwanzo aya ijo humone sa science. Woko wa yengu jo shangaye. Basi mbakista wula haremezi sabwa kontrole Qur'ani pia. Haka humni kaze aya. James Jenzi hatramble. Hasibonzi. Haka ansi. Harefleshisi. Haba no. Izongizo harume Qur'ani yere wa Muhammad. Ulamba we, garume Qur'an. Yizungu zarume Qur'an. Zarume Qur'an.